Kihani kigumire ikari icagi cia Chiroraria na Rutata Pokot ithuiro magicakaga gikugia na kiatatu aria muragirwo muthenya wa kere ni gikundi kia Ugitiri mwena ucio aria maratabania miungururio ya gucokereria thayu mwena ucio. Sasa tutaandamana kwenda kuzika watu wetu. Nani watu wetu ambao waliuliwa na serikali. Kwa hivyo tunakataa kuambia William Samoei Ruto sisi tulikupatia kura lakini serikali ama askari yako wameua watu wetu kule Lochacha. Tuko na uzuri sana kama ukaje West Pokot. Atatu haya aria ni Samuel Lokomolu ukuruwa miaka mirongo iri, Petero Lokomolu ukuruwa miaka mirongo iri na imwe ya gicagi kia Lochacha, na Rotich Kilotonu ukuruwa miaka mirongo iri na iri wa gicagi kia Lounon. Merika nite gutihagio na kuragwo ni nduthuki cia maabitha aya a mbiraru. Form 4. Na moja alimaliza class 8. Yule wa form 4 alikuwa anatarajia kwenda mbele. Either university ama colleges. Huyo mwingine alikuwa anatarajia za kwenda form 1. Walikuja wakifurahi. Lakini majabu ni kwamba hii sasa hata si polisi ni wanajeshi. Kule mudhi wa gatano kiumia yake, atoguria agishiwo kiu ni makuru magitoguria murugano wa mwingi taunini ya Kapenguria. Ukumithia njuragano ishi. Na sisi tumesimama kama West Pokot leaders. Tumesimama kusema kabisa we are against this government. Na hakuna penye mnatupeleka. And we demand our right. Tuko na haki yetu kuchungwa na serikali. Leo, magithi gata thirikari gukorwo ikiriha marihi mothe ma thibitari ma andu 29 aria maguraritio na magako ma thibitari. So mimi nataka niseme ya kwamba tunataka kulani na tunataka kuuliza serikali hii gharama ya hii watu ambayo wametumia kwenda mochari kwenda kwa matibabu serikali ishughulikie hiyo gharama serikali ishughulikie na wale ambao sasa wamepoteza watu wao wawe compensated. Nimekitiri tana kuri President William Ruto na thirikari yake gukorwo magitithiriria hari gucokia thayu mwena uyu. So president wetu ambao unatupenda na tulikujali na sehemu hili unajua ukatembelea ukatuma kindiki mwenyewe akaona sehemu hili na akarudi salama, mbona asiuche akatuhakikisha usalama ya usawa? Nuno na kuri ubu nimeonekanite kwaga kuiganira ni mihango ya ucokia wa thayu ikitelefoni maabitha a mbiraru makimacokera gukorwo makiagagia andu na kunyamaria na njira ya kuraga mahiũ mao. Hii ni usuni kubwa kwa sisi watu wa hapa. Serikali tuliyechakua sisi wenyewe wanakuja kutuuia watoto wale wamemaliza class 8. Baada ya kufukuza adui ile alifahamia watoto asubuhi, serikali wanatoka ngambo na ukuja kutupa bomu ambaye hatuchawahi kuona. Girifu tena Muthingi TV Jitago Jerry Wadu. Gavana mito na gavana sana.